yako Bwana Mungu wangu naleta sadaka za sifa nikiwa nazo heshima Bwana zote Chakulinua jina lako Nikiwa nazo heshi Yesu Mazote Ninakiri yale Ninakiri yale Yale uya Uyatendayo Hakika Hakika Wewe ni mwema Bwana wewe ni mwema Wewe ni Believe
kiti chako cha enzi. Mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana. Mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Tunakiri kwamba umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Baba yetu umeinuliwa, umeinuliwa katika kiti chako. Umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Twalisujudu jina lako Bwana. Twalitukuza jina lako Bwana. Wastahili sifa na heshima. Wastahili utukufu wote. Hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana. Hakuna wa kufananishwa na wewe Bwana. Father, we worship you. Father, we glorify you. We magnify your name. You are the Lord of Lords. You are the King of Kings. You reign on high. We love you, Lord. We love you, Lord. We are here to exalt you, Jesus. We are here to magnify you. We are here to declare there is no one like you, Jesus. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Bali moyo wako mwabudu Bwana. Anastahili sifa na heshima. Hakuna wa kulinganishwa na yeye. Yeye ni Bwana wa mabwana. Yeye ni mfalme wa wafalme. Anastahili sifa na heshima. Yes, our Lord, we worship you. Shalama ya darabala ya boshati. Maya rege boshi ala la la bosai. Enda rabashi ala la mazai. Remashi telelele boshi. Makata la bayanda rababosai. Father, we give you praise and glory. We worship you, Lord. We give you glory, Father. Bless your name. There is no one like you, Jesus. We worship you, Father. We exalt you, Jesus. We magnify your name. Glorious God, a beautiful King, an excellent God, I bow before your throne. Glorious God,
a beautiful King, excellent God, I bow before your throne. Glorious, glorious God, beautiful King, excellent God, I bow before your throne. So glorious, glorious God, beautiful King, excellent God, I bow. I call you Gloria, glorious God, beautiful King, excellent God, I bow before you. I call you Gloria, glorious God, beautiful King, excellent God, I bow. Excellent God,
excellent. Deserve all the worship, our King. We are here to magnify your name, to exalt you, Jesus. We exalt you, Father. Wacha moyo wako mpende Bwana asubuhi ya leo. Yeye ni Mungu mwaminifu. Hakuna wa kulinganishwa na yeye. Ametupenda na upendo mkuu sana. We give you praise, we give you glory, Lord. We exalt you, Jesus. We magnify your name. Shalelele boshi andelele bosaya. Remashi ala mayanda rabasa. Retelele boshi ala rabosata. Mandere boshi ala rabasa. You are the Lord most high. Father, we give you glory, we give you praise. Exalt your holy name. Ori baba boshenda rabara masala bashata. Ori baba boshenda rabara boshetereba. Ori baba boshenda rabara. At your feet this morning, Lord. Ribaba boshanda, rababa shanda.
We worship at your feet this morning, our Father. Orianda lava shetarababo samba. Every knee shall bow, our God. Every knee shall bow, our Father. This morning, Lord, and every tongue shall confess that Jesus, your Lord. Asubuhi ya leo Bwana tunaabudu miguuni pako ewe Bwana. Tunainamia mahali pale tukisema ya kwamba Bwana ukatukuke na ukainuliwe katika kila hali Bwana. Twakupa sifa heshima na utukufu hata tunapoendelea. Kubali Bwana kuenenda pamoja nasi. Pokea sifa na heshima na utukufu. In Jesus' mighty name we pray. Mahali popote ulipo, tunaweza kuketi katika uwepo wa Bwana. Karibu sana katika morning glory ya asubuhi ya leo. Tuko na kila sababu ya kuweza kumwambia Bwana asanti kwa sababu ya wema wake na fadhili zake na neema yake hata katika mfungo huu. In the name of Jesus, tumezidi kuona neema kubwa, na kama vile ambavyo tulivyoweza kupatiwa muongozo ni kwamba tunaombea milima saba ya ushawishi katika jamii, katika taifa lolote lile. Na siku ya leo tunaenenda kuombea mlima wa biashara ama mlima wa uchumi. Business, the mountain of business, the mountain of economy. Na niseme ya kwamba mlima huu ni mlima ambao ni wa muhimu sana, kwa sababu ni mlima ambao una sponsor ama unashikilia milima ile mingine yote. Milima ya media, milima ya elimu, milima hiyo mingine yote, sports and entertainment na mambo kama yale mengine ambayo tumeweza kufundishwa. Pasipo kuwa na pesa, nataka niseme ya kwamba itakuwa ni vigumu kwa kuweza ile milima mingine kuweza kusimama. Na kwa hivyo mlima huu ni mlima ambao ni wa kimsingi sana, na ni mlima ambao ni vema tukaweza kuombea sana, kwa sababu mahali hapa ndipo ambapo adui wetu mkubwa shetani, hapo ndipo ameweza kushika. Na kila siku, kila uchao, utapata ya kwamba kuna watu wenye haki ambao wana struggle sana katika mlima huu. Na hali upande ule mwingine imefika mahali kwamba sasa watu wanaona, yani mlima umeweza kuwa manipulated hivi kwamba inaonekana usipoinamia mambo ambayo ni ya uovu, ni kana kwamba hauwezi kufanikiwa. Na mtu yeyote akifanikiwa, utasikia ya kwamba it is common knowledge, ni kwamba ameweza kuinamia mambo ambayo ni maovu. Lakini tunaona katika Deuteronomy chapter number 8 and verse number 18, Biblia inasema ya kwamba ni Bwana Mungu wetu ambaye hupatiana nguvu ya kuweza kutengeneza utajiri. Biblia inasema hivi, and you shall remember the Lord your God, for it is he who gives you power to get wealth, that he may establish his covenant, which he swore to your fathers, as it is this day. Ni Bwana Mungu wetu apatianae uweza wa kufanya nini? Wa kuweza kutengeneza mali. Na hivyo ni kumaanisha ya kwamba ni vizuri tukaweza kumwangalia yeye na kumtazama yeye na kufuata
kanuni za ufalme na ili kwamba tukaweza kuinuka katika mfalme huu. Wana wa Israeli wakati walikuwa mahali pale Misri katika hali ya utumwa, tunaona ya kwamba Mungu aliweza kuwanenea. Praise the name of the Lord. Na kawapa kibali wakati ambapo walipokuwa wakitoka mahali pale. Katika Exodus 3 na mstari wake wa 21 na 22, kati ya maandiko mengine mengi, kuna vile ambavyo, that is Exodus chapter number 3 and verse number 21 and 22. Tupatiwe lile andiko. Sikiza vile Biblia inasema, and I will give these people favor in the sight of the Egyptians, and it shall be when you go that you shall not go empty-handed. How shall you go? But every woman shall ask of her neighbor, namely of her who dwells near her house, articles of silver, articles of gold, and clothing, and you shall put them on your sons and on your daughters. So you shall plunder the Egyptians. I want to say, hapa kulikuwa na transfer of wealth. Hallelujah. Sina muda lakini ngeleza kabisa. Lakini nataka niseme ya kwamba, kuna vile ambavyo Mungu amejiandaa. Kwa sababu gani? Ukitazama mlima umeshikwa na watu ambao ni waovu. Watu ambao wanatenda machukizo. Fedha ziko mikononi mwa wachache, wachache ambao wanasponsor na kutumia fedha zao katika kuharibu jamii, katika kuharibu milima hii mingine. Education nakuwa corrupted, tuliweza kuona. Media inakuwa corrupted. Kwa sababu gani? Utajiri huko mikononi ambayo haifai. But just as it was wakati huo, taka niseme ya kwamba Mungu anajiandaa for the end time revival, ya kwamba utajiri utaweza kuwa transferred to the righteous. And I decree and declare katika jina la Yesu ya kwamba utakuwa na sehemu yako. Now for us to be able to do this, na kuona mambo haya yakitendeka, kile ambacho kinahitajika ni kwamba tukaweza kuomba na kuombea mlima huu, na ili kwamba katika mlima huu kutakuwa na nini? Na watu ambao watakao inuka. The rising of legitimate businesses. Glory be to God. Kuna watu ambao wana struggle na wanataka kufanya biashara ambazo ni halali. Mtu yuko mahali pale na naomba ya kwamba, Bwana nisaidie, nipe utajiri wa mji huu Bwana nikutumikie. There is going to be a rising of such people. Tuombe asubuhi ya leo ya kwamba Bwana atainua watu ambao wanamhofu, watu ambao watafanya biashara halali ambazo zitakazo mtukuza Bwana, zitakazo mletea Bwana sifa na heshima. Oh my God and my Father, makampuni, business conglomerate, you know, ambazo zitakazo inuka. Na ninajua kuna baadhi yetu ambao wako mahali pale. The struggling businesses. Situombe kibali cha kiungu katika jina la Yesu. In the name of Jesus, let us pray for divine wisdom, divine creativity, innovativeness in the spiritual businesses, righteous businesses run by men and women of God. Number two, pray against business that perpetuate sin and ungodliness. Tuombe kinyume na mabiashara ambazo zinaendeleza uovu. Hello? Na tunapoomba mahali hapa, wacha tuangushe madhabahu ya kimapepo na strongholds of weakness ambazo zimeweza kuinuliwa ili kwamba zikadominate. Kwa haraka kwa sababu ya muda,
Wacha niseme ya kwamba nipatiane mfano huu kwa haraka sana. Mtu fulani alienda katika mji fulani katika taifa hili. Na alipoenenda mahali pale, alipofika mahali pale akataka kufanya biashara fulani. Na katika ile biashara akaenenda mahali pale akakodisha nyumba nzuri, akaanza kuitengeneza. Na watu wakakuja mahali pale, wakamuliza, "Hey, habari yako? Hey, mzuri. Hey, umetoka pande gani? Hey, naona una biashara, ni biashara gani unataka kufanya?" Akasema ya kwamba nataka kuweka biashara fulani. Akaambiwa hiyo hauwezi kufanya katika huu mji. Hiyo hauwezi kufanya katika huu mji. Akasema kwa sababu gani? Hiyo lazima ujipange. What happened is that yeye akasema kwani hii ni taifa la Kenya na mtu hako na uhuru kufanya biashara mahali popote ambapo anapotaka. Akaambiwa utaona hauwezi kufanya biashara hiyo hapa. Iko na wenyewe. Eh? Manipulations. Eh? Na mambo kama yale. Let me tell you, alisimamisha ile biashara ndio na kaifanya na ikapik. Lakini baada ya muda mfupi alikufa. Hello? Ndugu yake ambaye alitaka kuinua ile biashara. Alipo na yeye kutwa tulikwambia tulimwambia namna gani? Of course alikuwa ameshare. All ile na magoroma yake. Hangeweza kufanya kwa sababu gani? Ukiritimba, manipulation, monopolies, demonic cartels ambazo zinazozuilia. Simama kwa miguu yako sasa katika jina la Yesu. Sina muda mrefu lakini nataka tuende mbele za Bwana. Yes, in the name of Jesus. Kuna mapepo, kuna nguvu za giza ambazo zinasema ya kwamba katika mji huu, katika mahali unapoishi, hakuna watu wengine watakao inuka. Oh my God and my Father, rakamashataraba. Oh yes, in the name of Jesus, we prophesy katika jina la Yesu, anguko kubwa la biashara ambazo, in the name of Jesus Christ, uchumi ambao unaendeleza maovu, tunatangaza katika jina la Yesu, kaweza kuanguka katika jina la Yesu, tunatangaza ya kwamba katika wakati huu wa mwisho, tunaenenda kuona revival kubwa, na revival hii itaweza kuwa sponsored. Oh, rabababababa shanda. Na nini? Na fedha. Katika jina la Yesu. Tangaza mpendwa ya kwamba kutakuwa na kuchipuka kwa biashara halali ambazo zitakazo endeleza uungu. In the name of Jesus Christ. Na zili ambazo zinaweza wa dakika hii. They are struggling. In the name of Jesus Christ. Kwa sababu zimegandamizwa. Wacha tutangaze gokirilio kwa biashara, gokirilio in the name of Jesus Christ, ya kwamba zile nguvu ambazo zimelalia mabiashara na watu wa Mungu hivi kwamba hawawezi kuinuka. Wacha tutangaze katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ya kwamba watu wa Mungu wanainuka. In the name of Jesus Christ. Oh my God and my Father. Yale mapepo ambayo yanayotangaza, yanayosimama na madhabahu ambayo yameinuliwa. Oh my God and my Father, kupingana na kuinuka kwa watu wa Mungu wanaosema ya kwamba hawata watu wa Mungu hawatafanya mabiashara. Watu wa Mungu no marutire the small businesses. Oh my God and my Father, kataana na haya, yapinge katika jina la Yesu. Omba ya kwamba kutainuka wajasiria mali, entrepreneurs ambao watatumia kingdom principles, kingdom principles, kanuni za kiungu za kufanya biashara katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Siombe mpendwa, Bwana atainua watu ambao wamefunikwa na miito yao iko katika eneo la uchumi katika jina la Yesu. Si wakainuke
wakachipuke kama vile ambavyo Isaka alikuwa. Oh my God and my Father, rakamazayalaba. Oh, kwa kibali cha kiungu Isaka kapanda wakati wa kiangazi. Ori mama shanda, yes, akaanza kukua mkuu, akaendelea kuwa mkuu mpaka akawa mkuu zaidi mpaka wa Filisti. Oh my God, they envied him. I decree and declare the rising of businesses, the rising of entrepreneurs, the godly favor, oh, and the wisdom of God. They are going to rise. They are going to rise in the name of Jesus Christ, and the favor of God shall be upon them. The wisdom of God shall be upon them in the name of Jesus Christ, and they are going to start to increase. They are going to continue to increase until they become exceedingly prosperous. Ramama mama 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 yetarabashata rakamagandere bazaya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba mpendwa, omba mpendwa katika jina la Yesu. Oh my God and my Father, nilipokuwa nikijianda, nilikuwa nikihisi ndani yangu katika revival ambayo tunayoingia, there shall be a revival at the workplace, there shall be revival at the marketplace, there shall be revival, oh my God, in the economy, in the economy, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pray for positioning, pray for positioning, pray for positioning in the name of Jesus Christ. Ninapoalika the praise and worship team, koriandalaba silaba yetamalaba shandaba yetamalaba shiribe. Oh my God, oh my Father, I decree and declare katika jina la Yesu. Oh my God, in this revival, oh, ni nani hawa watakao alaina na makusudi ya Bwana? Oh, in the name of Jesus Christ, kutakuwa na revival katika jina la Yesu. Praise and worship. Kutakuwa na revival ya uchumi, revival ya kiuchumi. Watu waliofunga mabiashara watayafungua tena. Oh yes, in the name of Jesus. Kampuni ambazo zilizofungwa zitafunguliwa tena na zinaenenda kupatianwa mikononi mwa wenye haki. Yarararararaba shandarababozaya shakarababozanda shakarababozanda. Oh my God and my Father, katika jina la Yesu. Yes, katika jina la Yesu tunaenenda kuona, oh my God, a world transfer in the name of Jesus. Nitaomba ya kwamba praise and worship wakatuelekeza, oh, kwa wimbo mmoja, na tunapoendelea tutajiandaa kwa ajili ya kipindi hicho kingine. Usiondoke. Oh yes, in the presence, in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Aria bashandere bazaya. Naijulikane wewe ni Mungu. Naijulikane wewe waweza, naijulikane watenda mambo makuu, naijulikane duniani kote, ijulikane, naijulikane wewe. Julikane, naijulikane, wewe waweza. Ijulikane kwamba, naijulikane, watenda mambo makuu. Julikane, naijulikane, duniani kote. Ijulikane.
ulikane naijulikane wewe ni Mungu ijulikane wewe Takiri Bwana ijulikane ijulikane duniani kote Bwana ijulikane ijulikane wewe ni Mungu ijulikane ijulikane wewe waweza watenda adoration, our Father. This morning we submit ourselves under the Lordship of the Holy Spirit that He may take over, He may guide us, He may lead us. Speak unto us, our Father. We desire to have this mountain, our Father. We desire to have this mountain, our Father. Lead us, our Father. Help us, our Father, to restore and to recapture it back, our Father. We give you glory, we give you praise, we give you honor. And we give you all the adoration, our Father. In Jesus' name we pray. Amen, amen. Thank you, the praise and worship team, those who are working behind the scene. God bless you for the great work. May the Lord continue to push you to great heights. Popote tulipo, nataka kuwakaribisha asubuhi ya leo katika morning glory hii. Kama vile tumetangulio kukaribishwa na wa senior pastor Mbogwa. Kwa hivyo karibu popote ulipo. Na Mungu aweze kukubariki. Naamini ya kwamba tunaenda kupigania mlima huu, and the Lord will give us this mountain. Kwa hivyo wanaotuona katika mitandao ya MBCI, katika radio, katika television, mitandao yote ya Apostle John Kimani William, YouTube, Facebook, Twitter, karibu sana. Na ukaribisha kwa niaba ya mtumishi wa Mungu, wherever you are. And may the Lord bless you. Thank you for being in prayer. It's not in vain.
God will reward us. Mungu ataweza kutulipa. I take this opportunity kushukuru mtumishi wa Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kushiriki na nyinyi asubuhi ya leo katika maombi tunapoombea mlima wa biashara kama vile tumeongozwa. Na pia nashukuru Mungu kwa sababu ya this opportunity, this privilege ambao ametupatia as a nation, as a people to come together ili tuweze kurecapture mlima huu ambao kama vile tumetangulia kuambia na senior pastor Mbogwa ya kwamba umeshikwa na uko katika mikono ya watu waovu. Na hiyo ni ukweli kabisa, that ya kwamba kuna watu waliteka mlima huu na wakawachukua. Mwaka wa 1980, hizo miaka za 80, nikiwa a young man nilikuwa mfanyibiashara hapa Nakuru na nilikuwa na duka ya nyama inaitwa Gedhima Butchery hapa town, nyuma ya msikiti huu mkubwa. Na siku moja nikaingia katika duka ya jirani yangu ambao alikuwa na to supply everything. There is a moment nilipoingia kwa duka yake akaniambia Gedhima, akaniita kwa jina ya biashara yangu, akaniambia Gedhima simama kwanza, ninapembeleza Mungu. Na nikaketi hapo kwa sababu tumeishi kwa biashara muda mrefu. Basi nikarudisha mlango, mimi tukawaacha naye ndani, yeye akopandi ile, mimi niko pandi ya kununua. Akapembeleza miungu yake, akazunguka kwa hiyo duka, wafanyikazi wako pale nje wote. Alafu kisha alipomaliza akaniambia unataka nini? Nikamwambia nataka zile vitu nachukua kwa kawaida. Na niliposhuka kutoka kwa duka yake kutoka hapo chini, Mungu akaninenea, akaniambia ikiwa huyu ana control area hii yenu yote, ndiye ana dominate katika biashara na ako katika miungu, ameweka madhabahu kwa duka yake, what about you? Wewe ni umeokoka, wewe ni mtu wa Mungu, unafanya biashara, wewe unafikiria unaweza kushindana na yeye ukiwa hivyo? Na hapo ndipo nika realize that ya kwamba business ambazo tunafanya ama biashara ambazo tunafanya, kuna watu waliingia katika nyanja za juu na wakaweza kuishika na wakaanza kutawala. Nikajua sio nguvu ya mtu peke yake inaweza sukuma mambo fulani, kuna kule kuingilio kwa bingu. Sasa Mungu akaniuliza, wewe una Roho Mtakatifu, una neno langu, niko na uko pamoja na mimi, suppose ukaweza ku raise an altar katika biashara yako, inawezaje sitakuwa effective sana hata kumliko? Nilipotoka hapo nikaingia kwa duka yangu, nikaambia wafanyikazi wote watoke nje kama vile niliona mwenzangu wamefanya. Sitaki kutaja ni wa upande gani, lakini niliona yeye alikuwa na hiyo tabia wafanyikazi wakae nje kwanza adil na ulimwengu wa roho, ndio warudi wakuje kufungua duka waingie katika ulimwengu wa kiasilia. Na mimi nikafukuza watu wangu, nikawaambia tokeni, nikaingia nikadeal katika ulimwengu wa roho. Na baadaye nikavuma sana, nilikuwa na supply nyama hata canteen zote za polisi, mikahawa zao. Na siku moja yule ndugu akajua, kaniuliza, naona siku hizi Gedhima uko sawa. Nikamwambia si ulinifundisha siri. Hivyo akacheka, tukawachana hivyo. Na hapo ndipo nililia raisati ya kwamba mlima huu wa trade, kuna watu walishika na wakaendelea nao na wakaweza kudominate kwa sababu wali build altar. Tumetoka hapa tukienda Uchina na tukazunguka maduka nyingi tukinunua vyombo vya kanisa, na kila duka tuliingia kulikuwa na miungu, na si moja, kama 7, 6, 5, 6 kulingana na uweza wa mtu ndio miungu iliwekwa. So nikaangalia nikaona ya kwamba everywhere, hata ule anakaduka kadogo ako na miungu kadhaa. Nikajua kwamba kumbe hata wapendwa hawa, hata kama wanafaulu na wanaonekana wenye kuvuma na wenye kuvutia sasa katika ulimwengu wa sasa, sababu wao ndio wanaongoza, ni sababu wameinua biashara zao zimeshikanishwa na madhabahu, even na ile madhabahu ya miungu yao, na hiyo ndio inafanya waweze kutawala. Na wapendwa, nataka kusema ya kwamba lazima mawazo ya biashara yaweze kubadilishwa. Sisi ambao ni wana wa Mungu, kama vile mtume alitupeleka jana kutuambia we are the sons of God, and being the sons of God inamaanisha kwamba tuna uwezo kuliko watu wengine, tuna advantage kuliko watu wengine, because we are the sons of our father.
Na kama ni hivyo sisi ni wana wa baba yetu, hatuwezi kufaulu. Senior pastor Mbugu ametuambia kwamba, amesoma maandiko yenye nguvu sana. That ya kwamba, it is the Lord our God who give us power to make wealth. Kwa hivyo, if nita make wealth, lazima niweze kushikanisha na madhabahu. Ndiyo madhabahu hiyo iweze kunisaidia kutengeneza mali. But unfortunately, utakuta ya kwamba, the children of this world are wiser than the children of the kingdom of God, of the children of light. Kwa sababu hawa wanajua principle za kuweza kuendelea katika ulimwengu huu wa sasa. They know the principle na wanazitumia vizuri. One of their principle wanajua kwamba wanaweza ingia kwa ushirikina kwa sababu ya biashara. Wanaweza ingia kwa ushirikina kuzuilia wale wameonekana kama wameendelea. Na tunaona Balaam anamsaidia Baruk kuweza kulaani wa Israeli aweze kufunja miguu yao, mikono yao na uweza wao ili awadhoofishe awashinde. That is the principle of the kingdom of darkness. Imejaa na kuhongana, imejaa na kuharibiana majina, imejaa na murder and all those things katika hiyo mlima. Hii mlima ina siri nyingi sana. There are so many people wameslainiwa kwa hii mlima. In the name, walionekana kama wanaendelea zaidi. Na wengine wakona, fulani akiwa juu, siwezi kuendelea, lazima nimlete chini. This is a principle of the kingdom of darkness and of the kingdom of this world. Inaoperate katika jina hiyo, katika njia hiyo. Na ndio Yesu akasema kwamba, wana wa dunia ni wana hekima na wanajua kuliko wana wa nuru kwa sababu wanajua kutumia principles zao vizuri. Brethren, when we desire to get this mountain, there is one thing tutabadilisha, the purpose of entering to business. Kwa sababu, many people have entered into business with a wrong purpose. Sasa tukibadilisha kusudi hile ya kuingia katika biashara, tutaingia katika mwelekeo mzuri na tutaanza kupigana vita na tutaweza kushinda. Wale ndugu zetu, popote wanaenda kufanya biashara, hawaachagi miungu yao. They don't leave their God. They walk with their God. So kwa hivyo, pamoja na kufanya biashara, they have also another agenda, which is to further their kingdom, to push the agenda of their gods. Kwa hivyo, hawawezi kuacha miungu. Wakiingia kwa biashara, wameingia wakiwa wamebeba miungu yao. Na wana display miungu yao popote. Waje hapa, wamekuja na miungu yao. Na wameheshimu miungu yao, that ya kwamba, afadhali wakosane na watu, lakini wafanye kanuni za miungu yao. Na sisi wapendwa, kwa sababu tunaingia katika vita ya kuweza kuuteka mlima huu, wa kuweza kuurudisha. Maana we have a prophetic word of our life, hata tunapoingia katika trade, that you be the head and not the tail. You be the head and not the tail. There is each and every one of us, we have that prophetic word. We don't enter into business as amateurs. Tunaingia tukiwa with a prophetic word that in that field tumeingia, we shall be the head and not the tail. The only problem is the principle, that ile principle yetu atuibebi kama vile wanabeba wale kanuni zao. Miungu inakuwaga na kanuni imeweka, na inajua kwamba kuna vitu wanajua miungu udai. Ukiingia ndani kwa watu hawa, utaelewa kwamba kuna vitu vina miungu inakuwa inadai. Hakuna mlima huu una uchafu sana kama tu ule mlima wa sport. Hata mlima huu una uchafu mwingi sana umefichika kule ndani, na siri nyingi sana ambazo zimefichika huko. Siku moja niko katika mapumziko, nikasikia mtu fulani akisema, "Watanipatia pesa zangu. Wanajua hii vile nini tunafanyaga ndio niweze kuendelea." Nikasoma nikasema ya kwamba hii tunaona watu na manyumba makubwa, tunaona watu na magari makubwa, but behind that, we don't know the power that is pushing people to go upward. Na kwa hivyo si tunaingia na tunawacha kanuni zetu, na tunaingia kwa biashara. Unakuta umeingia kwa biashara, wewe kwanza umewacha kanuni ya prayer, umewacha kanuni ya giving, umewacha kanuni ya sacrifice, na umewacha kanuni ya fasting. You put them aside.
and you enter into that business, alafu unakuta wale unakuta huko wameshika zile kanuni katika ulimwengu wa giza. Mpendwa, unafunga. Unafunga. Lakini Biblia inasema wewe ndio unapaswa ukue kichwa. Uende sokoni. You're supposed to be the head and not the tail. That is a principle of the word of God. And that is a promise. You shall lend to many and you shall borrow to none. In other words, maandiko inasema, nimewapatia uwezo wa kuweza kukopesha, lakini nyinyi hamtakopa. Is a principle. Lakini unakuta kwamba, you enter, na tunakuta kwamba, hatuna uwezo huo. Yet is the Bible imesema hivyo. Kwa sababu Mungu ameondoleo. The more God bless us, the more we go far from God. And nilipoangalia, nikitembea Uchina, nikakuta kwamba, unapoingia sasa kwa factories kubwa, kwa sababu they have ability, wana Mungu mkubwa, unakuta kimiungu kimetengenezwa, kina kikubwa kuliko hata nyumba moja ya gorofa. Hiyo ni kwa industry, kwa sababu huyo ana uwezo wa kuweza kutengeneza na kununua kimiungu kikubwa. Kwa hivyo kulingana na uwezo wao ndio walikuwa na Mungu mkubwa. Na hivyo hivyo ndivyo inapaswa, kanuni hile hile ninapaswa uweze kukua kwetu wapendwa, that ya kwamba the more God bless me, the bigger God I need in my life. Hivyo ndivyo nahitaji Mungu mkubwa wa katika maisha yangu. But it is the opposite of that. The more God bless somebody, the far somebody goes from God. Nakuta mtu sasa ndiye anaenda mbali kutoka kwa Mungu, na ndiye anakuwa vulnerable katika dunia hii. Anakuwa very much vulnerable, na anaweza kugongwa kwa njia yoyote. Let me read the word of God ninapoanza. That is the key, another key scripture ambao mtume amekuwa kitomea hapa katika Luke 19 and verse 13. So he called 10 of his servants, delivered to them the 10 mites, and said to them, do business till I come. Occupy until I come. Do business until I come. Kwa hivyo, wakaachio agizo hilo. Waweza kufanya kazi mpaka atakapokuja. Mwingine akapatio, wakapatio kulingana na abilities ambazo walikuwa nazo. Na kile ambacho bwana huyu alitaka ni faithfulness. Ni faithfulness. Na wale wameingia katika uwanja huo wa kufanya hiyo biashara, lazima wangekuwa na uaminifu. That is one of the thing ilitakikana na bwana wenye kuwatia kazi. Na wajue ya kwamba wanapofanya biashara hiyo, they have to be faithful to the master. And they have to do what the master wants. Na wakue muaminifu kwake. Na wale ndugu wakaingizwa katika biashara. Kwa hivyo na sisi, na hiyo inamaanisha kwamba the abilities, the opportunities ambazo Mungu ametupatia, uwezo na nafasi zote ambazo Mungu ametupatia katika mlima huu wa biashara, kuna kitu anataka kufanya. Na Mungu, na wakati mwingi mimi baba yetu huangalia ministry katika kile kiwango cha biashara. Yesu akasema, I'm in my father's business. Niko katika biashara za baba yangu. Nikiwa hapa duniani, I'm in my father's business. And I want you to look ministry in that perspective. That ya kwamba umeingia katika huduma, na ujua kwamba umeingia kufanya kazi ya baba yako. Kwa sababu wewe ulikubali kuokoka. Ulikubali kupatio hizo taranda. Kwa sababu waliitwa, the day walikubali kuchukua taranda, walikubaliana kufanya vile bwana yao anavyotaka. Na watafanya hiyo biashara vile bwana wao anataka. Because they accepted to take the talent ambazo walipatio. Na kuna vile huyu bwana anataka kirudi yakute. Na aliporudi, the Bible says he came to take the account ya kile mtu ambacho amefanya. Na ukiangalia utakuta ya kwamba kuna wale walibarikio kwa sababu walikuwa waaminifu. Ni wale walichange the purpose in their mind as they enter into business. Sijaingia kwa biashara nijitajirishe mimi peke yangu. Nimeingia kwa biashara niweze kujisaidia na nisaidie watu wengine na nieneze habari hii njema. To see that the kingdom of God is advancing.
Kumaanisha popote ninaenda, ninabeba Mungu wangu. As we see other people, wherever they go, wanabebaga Mungu wao. They must carry their God. And number one, it's not that business. Kwa hao sio biashara kwanza. Kwao ni habari ya Mungu wao. Biashara ni ya kuwezesha kusukuma agenda za Mungu wao. They can sacrifice to any level. Agenda ya Mungu wao iweze kuendelea. Kwa hivyo, he's number one, even in their business. That their God is number one. Na sisi wapendwa, siku ile mawazo yetu itabadilika. Katika biashara tujue kwamba tumeingia kwa biashara not only about ourselves but about others and about the kingdom of our Father iweze kuendelea. This all this ability, all this opportunity Mungu ametupatia, it is because of his kingdom. Itakapoingia kwa mawazo yetu hivyo, wapendwa, tutaanza kushika mlima huu na tutaanza kuutawala. Na tutaanza kuinuka kwa sababu tumejiunganisha na kusudi. Akasema akawapatia wengine wakuwe viongozi, wengine wakuwe katika huduma za help, wengine wakuwe ubiri, wengine wakuwe mitume. Ukiangalia hizo vitu zote wanasema to build the body, to edify the body for the purpose of the body. Kwa hivyo kila kitu ambacho tumepatio katika ulimwengu huu, every opportunity, every ability tumepatio ni kwa sababu ya mwili na ni kwa sababu ya kufadha agenda za Mungu. Lakini tunakuta ya kwamba sisi tulipoingia mahali ambapo tuliwekwa, atufanyi biashara. Wale tumekuwa sokoni tukasahau dhiti ya kwamba tuko hapo na kusudi kubwa sana kuwekwa pale sio tuwe na pesa zetu wenyewe, lakini ni to occupy mahali pale kwa kusukuma agenda zetu, kwa kusukuma habari za Mungu wetu. That's why we are there. So kwa hivyo, hata ukienda hapo, lazima Mungu wako anze kuonekana. Ukiingia kwa ndugu zetu wengine, popote walipo, utajua wako kwa sababu ya Mungu wao, miungu yao. Hiyo ndio wanainua juu. Na wanaweza kuendelea. Kwa sababu hizo ndio principles za kila ufaume. Ufaume wa giza, unaachiliaga fedha ili ufaume wake uweze kuendelea. Na ndio shetani anamkuta Yesu anamwambia ni inamie. Sine Pastor Mbogo ametuambia kwamba kuna watu waliinama. And that's why they are wanatawala. And it's a principle. It's a demonic principle. You can only counter attack that principle kwa kuingia katika kanuni ya Mungu. Ndio uweze kupigana na hiyo kanuni. Lakini uwezi kukaa useme utapiga hiyo kanuni na una kanuni ingine inaipiga. Kwa hivyo Yesu akaambia ninamie na nitakupatia, then I'll release the kingdom. Nitakupatia kila kitu, nitakupatia hii dunia na ufahari wake. Watu wengine wanasema haikuwa temptation, haikuwa majaribu. Mimi si msomi si mwalimu wa Biblia, but the word Jesus was tempted, I think ile word jina kujaribio, kama mtu anajaribu mtu, hauwezi kujaribu mtu na vitu ambavyo si vya kweli. Mtu wezi angalia gari ya apostle niambie mtu hapa, nifanyie hivi ndakupatia hii gari. Hayo si majaribu, kwa sababu anajua hiyo gari si yangu. Na sina uwezo wa kupeana hiyo gari, kwa hivyo sijamjaribu. Lakini kama nitamwambia yangu, nimwambie ninamie na hii gari na najua legally ni yangu, hiyo ndio itakuwa majaribu. Kwa hivyo this was real. This was real. Shetani anatawala na utawala wake. Ana utawala wa giza. The Bible call him the God of these ages. Mtu wa mtawala wa giza. Kwa hivyo alikuwa na uwezo. Hata kama angepatia Yesu. Kwa hivyo kuna watu wamepatio. Usiseme kuna watu wajapatio kutoka huko. Kuna watu wanatawala kutoka huko. Kama vile tumeambiwa kwa sababu waliinama. Na watu hao waliinama na wakapatia utawala. Na wanatawala katika mlima huu. Na mimi niko hapa na ninataka kushindana nao. Nitashindana nao kwa njia gani? Kwa njia moja. Lazima mawazo yangu nikiingia katika biashara yabadilike. Isikue ni mimi, ni ubinafsi wangu. Hii biashara nimeingia niweza kusukuma ufaume huu. Na ndio Paulo ananenea wapendwa, anawaambia kwamba mimi nilifanya kazi na mikono yangu ili nijisaidie na nisaidie watu wengine kueneza habari njema. So purpose kubwa sana ya kazi hii haikuwa Paulo
akue mfanyibiashara anaojulikana Nakuru. Lakini kusudi kubwa sana ilikuwa nisaidie, nijisaidie mimi mwenyewe number one, kujisaidia kufanya nini? Kufanya kazi za Mungu. Na nisaidie wengine kufanya kazi za Mungu na nirudi tueneze habari ya Mungu. That is the purpose, ninafanya kazi hii. And in that katika njia hiyo hauwezi kumshinda, hauwezi kumtoa pale kwa sababu kuna backing ako nayo. Hawezi kuondolewa katika kazi hiyo. Ndio nakuta kwamba kuna watu hawawezi ondoleo kwa sababu walijua jinsi ya kuweza kufanya business. Na ni vizuri kujieleo, nitafanya business na Mungu kwa njia gani popote nilipo, kwa sababu anataka tufanye biashara pamoja. He is a businessman. Katika hiyo kazi amenipa, what does he benefit? Not only in terms of money alone, but even in terms ya mimi kuwa pale, nina father ufaume huu, bado naeneza ufaume huu. Mungu amekupatia opportunity penye amekuweka. Watu wangapi hapo ambapo huko wanakujaga kufanya biashara na wewe, wanakujua wewe unaabudu nini? Wanajua unaabudu nini? Tulipoenda huko na ile group ya MBC tuko tumeenda nao China, tuliongea na Wachina fulani. Wakatuambia ikiwa Mungu wenu anaweza kututajirisha, because kwao ufaume wa giza ni mtu akue tajiri na akue na uwezo kuliko watu wengine, basi tunaweza mpokea. So they were ready to receive our God. They didn't have a problem to receive our God as long that God is going to bless them. Na ndio tukaangalia tukasema ya kwamba now injili bali pengine unapopeleka injili lazima ujue utaipeleka kwa njia gani. Kuna mtu ataipokea kwa sababu anataka hera. Tukamwambia huyu Mungu ambao tunawaambia, atuambii tu kuhusu mali hapa duniani. Yeye anapatianaga kitu ambacho miungu ingine haiwezi kupatiana. Miungu hii imewapa fedha. Hatuwezi sema hujawapatia fedha. Imewapa fedha. Lakini kuna kitu ambacho kimeshinda fedha upatianwa na Mungu ambao tunawaletea. Wakasema ni nini hiyo? Tukasema uzima wa milele, eternal life. Mtu akifa, yeye akifa ata ana uzima wa milele. Kuna dunia ingine ambao tunaelekea. Na hivyo wakati mentality zetu zinapoanza kufanya biashara, tukijua kwamba kuna kitu tunasukuma, na popote kila mmoja wetu atakapokuwako, yule aliyoko katika hospitali ni daktari, there is an opportunity, ni nafasi ya mapatio. Yeye katika nafasi hiyo anapotibu mgonjwa wake anamueleza. Tuliona wakati ya COVID, you saw wale nurses walionyeshwa ya kwamba when they were walikuwa wanatibu watu hawa wa COVID, walikuwa wanawapeleka kwa maombi, na wakati wengine walikuwa naomba kwanza, alafu tukaonyeshwa wengine wakiweza kuomba when others are treating the patient. Now that is the assignment that they are occupying in their career. They are doing the assignment of the master. Kwa sababu tuliona dunia mzima. So the world ilileta kama news, watu waweze kuona what the nurses were doing. Lakini kwangu nikasema kwa moyo wangu, hivyo ndivyo Mungu anataka kwa kila mtu wako ameokoka na amewekwa katika hiyo karia. That ya kwamba hapo ndipo mahali ambapo Mungu amempatia afanye biashara, aweze kufanyisha nafasi hiyo. Na kwa hivyo watu wengi wakauliza kwa nini mliletwa hivyo, kwa sababu hatuna dawa na tunajua kuna mmoja hata kama tunatibu anaweza kutibu, anaitwa Mungu. They are occupying. You can never sack them from those position. Mungu ako pamoja nao. They have a heavenly backing kwa sababu wamesimama kwa ile njia inatakikana. Brethren, everybody, mahali ambapo Mungu ametuweka number one, ni opportunity ametupa tuweza kuambia mtu yoyote anaingia hapo that ya kwamba huyu ndio Mungu ambao tunaabudu. Nikaitwa kuhubiri Nakumat ya Wahindi na fellowship inakuaga huko, na nilipoenda kwa main duka yao kwa fellowship, nikaambia wale wa ndugu, hawa watu wamewapatia nafasi nzuri that ya kwamba mnaweza anza na kuhubiri mkiwa hapa katika duka hili, nao wamekaa pale wagojee mumalize ndio wafungue duka. Nikamwambia the greatest opportunity Mungu amewapatia, he wants you to occupy this supermarket.
Nyinyi kwa sababu mnatoka in every department katika supermarket hii. Kila mtu mahali ambapo ako. As you move before the people come, prophesy in that place. Nikaambia, mimi nilipokuwa kwa biashara, Mungu aliniambia kwamba tabiria kila kitu katika biashara hii. Na hivyo ndivyo nilikuwa nafanya. Naangalia zile nyama nauza na prophesy naziambia kwamba mtu yoyote atakaye kukula wewe, who serve my God. Everything iko hapo. Zile vitu watu wanakalia, nazunguka naekelea mkono, nasema anybody who come and sit here, he will serve my God. Konfereji, anybody who come to wash his hands in this tap, he will serve my God. Sasa hiyo ilikuwa ndio kila siku asubuhi nikiingia lazima nitabirie. Nikawaambia, you need to prophesy even to this product. You can prophesy to this product ambazo mnauza hapa. That's the reason Mungu amewapatia, ameweka muingie hapa. It's not only about salary, but it's about the kingdom of our God should come number one. Salary ni ya kunimaintain mahali ambapo nimewekwa niweze kufanya kazi ya Mungu. There is not the key thing for me kuletwa katika, nikawaambia kuajiriwa katika biashara hii sio sababu ya mshahara. Your father can give you even when you are sleeping. Baba yako anaweza kukupatia hata wakati umelala. Lakini amekuleta hapa akufungue mawazo, akupatie nafasi hii that ya kwamba you can lay your hand as much kwa vitu vingi kama vile unavyoweza. And then that's how you're dominating. Kaambia do that. Mkitoka hapa every day wamewapatia opportunity. Just fanyeni fellowship yenu but prophesy to this product. Muzinene, everything as here inaweza sikia. Sema ya kwamba anybody ataingia kwa duka hii, anybody who step in this shop, anybody who come and buy this product, he will serve our God. You are prophesying to the product. Na ikitoka hapo, inaenda ikiwa na uguso. Kienda ikiwa na uguso. Kwambia, that's the reason why you are here. Understand that. That is your security. Your security is tied on the calling. Kwa sababu, three things are tied in every calling. Watu wale wako sokoni, watu wale wako kwa viongozi, leaders, wale wako katika huduma kama sisi ambao ni pastors na tunafanya kazi katika hiyo, wale ambao nasi tunafanya kazi katika sehemu mbalimbali, hizo ajira na mahali ambapo tunafanya kazi ama tumeajiriwa ama tuna biashara, they are all callings. We were called in different places. Sio tu ni altar ambapo altar was not the only hapa when anafanya kazi kwa kanisani. Sio tu waliyeitwa katika mwito wa kueneza habari hii. Sisi wote tumeitwa. It's only a few wamekuwa selected to come and empower us so that when we go back to our callings, tunafanya kwa sababu Sunday kuna mahali tunaenda kupokea nguvu ya kurudi kwa kazi zetu tuweze kufanya vile Mungu anataka. So we come just on Sunday to be empowered. But does it happen in our life? When we come on Sunday, that is the time tunakumbuka Mungu. That is the time unakumbuka watu watakuwa na nafasi ya kuomba ama tukukumbuka Mungu. Which is that was not the way. You come here to be service. Why are you service? Because you have been working. Why do we take the vehicle to service? Kwa sababu imekuwa ikifanya kazi. Imekuwa ikifanya kazi. Sasa hiyo tunapoipeleka service ni iweze kusafizio vizuri, iwekwe nguvu, ifanye kazi vizuri. There is a reason why we come on Sunday. We don't just come on Sunday hapa sasa inakuwa sasa ndio tumekuja kuabudu Mungu. Hapa tunakujaga kuwekwa service kwa sababu tumekuwa the whole week tukifanya kazi mahali ambapo tumeitwa. Na hapo ndipo pamewekwa vitu tatu. Hapo ndipo pamewekwa vitu tatu. Number one, pamewekwa provision. Provision imekuwa tied kwa calling hiyo Mungu amekuweka. So I'm in the market. Na nikiwa pale, bado naambia wale wananunua, wanakuja kununua kwangu, Mungu anawapenda, bado nanenea product zangu, nasema nyinyi kule mtaenda, wote watakaye watumia, wote watakaye shika na hii, wataabudu Mungu wangu. Niko kwa kazi yangu. Whether zitakuenda ama zitakuenda, mimi nimefanya kazi ile number one, ilisababisha nipatio that opportunity, nimefanya. Na kama nimefanya kazi hiyo, then there is what is called divine provision. Divine provision. Ili Mungu waweza kunimaintain hapo, nitaendelea. Na siku moja, nikajua hivo. Nikiwa kwa biashara nikajua hivo. Na Mungu akaninenea. Akanambia sasa, hii duka ilikuwa imefungwa na ilijaribio na haikufanya kazi.
nitakuinua kwa duka hii kwa sababu tutafanya biashara pamoja na wewe. We do the business together. You keep the money and I'll keep the souls. Hiyo ndio biashara tunafanya na Mungu. So every day nafanya kazi yake kwanza na kutabiria. Anybody comes here namwambia and Jesus loves you and Jesus is God and the Lord loves you. Ni watu wakanipenda sababu wanasema pastor yeye kazi yake tukiwa hapa ni kuja kututia moyo. But mimi najua niko kwa kazi yangu. Ninajua hicho ambacho ninasema ndio protection kwa sababu number 2 in every calling there is protection that is tied there. Protection. Eh, ama ile serikali wanasema ile ya kukuhifadhi katika kazi yako hauwezi kuvutwa. Kuna ile divine protection ambayo inawekwa kwa kazi hiyo Mungu amekuweka because you are working there. Wewe hata watu wengine recession ikiwabeba na kila kitu kikiwaangusha hauwezi kuanguka kwa sababu wewe kuna kazi unafanya. Na hivyo hivyo wale wanaabudu miungu, kuna watu shetani hawezi kubali hata COVID ama recession or anything iwaangushe kwa sababu nao wanasukumaga agenda za shetani. Kwa hivyo hao anawalinda katika biashara zao. Na hivyo hivyo kama unapigana na hao lazima you go to a higher power ndio uweze kupigana nao, ndio ukue na protection yako mahali pale, lazima ukue unafanya kazi ya Mungu and the protection is tied there. Nothing can come and kick you out. Kama ni kama tu George Colgate mzee wa Kiingerikani ambao aliweza kushikanisha industry yake na madhabahu, mpaka leo kila mahali dunia mzima ukienda Colgate iko. Nothing comes. Vitu zimekuja katika dunia hii, but Colgate is still in the market. Haijawahi angusho, haijawahi toleo. Na zinakuja vitu ambavyo wameweka, wameboresha kuliko Colgate, lakini Colgate bado inaendelea. All those days tulizaliwa tukikuta na inaendelea. Because iko tied kwa Mungu. It is tied in the altar. The business imewekwa kwa altar. Na huyu akasema ya kwamba, na hao ndio wana sponsor vitu nyingi katika dunia hii ambazo za kimishonaria zinasponsor na hizo kampuni. And that's why those companies hata makampuni yanguke, they will still be there. They will come companies and go, but they will never challenge them because they are tied to their God. There is a protection in those product. Wewe penye huko jua ya kwamba kama ni mwalimu, kama vile apostle alituambia hapa, continue occupy in that place, pray for those children, prophesy over their life. Wakiwa darasani wakiingia, tabiri. Wakikukataza kutabiri kwa kusema kutabiri, unaweza tabiri hata bila kuachilia maneno katika ulimwengu wa kiasiria. Unaweza kuiwachilia katika ulimwengu wa roho, unaweza kuachilia katika ulimwengu wa roho na mambo yaweza kufanyika. Kwa hivyo prophesy ambapo huko, talk to those children. Waambia kwamba none of you that you have sat under my feet mtakapoenda kuzimu, nyinyi hamtaguzwa na madawa ya kulevia. Mpendo umefanya kazi yako, before ufanye kazi ingine tayari umeoccupy katika mahali pale. May God help us, we may change the purpose ya sisi kuwa mahali pale. When you change the purpose, other things become secondary. Profit become secondary. I'm not here because I'm making a lot of profit. I'm here because I have an agenda. And that's how, na hivyo ndivyo mabarozi wanakuaga. Na hiyo lazima ingie ndani yetu, sisi ambao Mungu ametuita. Deti ya kwamba, siko hapa kwa sababu faida ni mzuri sana. Niko hapa kwa sababu kuna opportunities ya kufadha injili hii. Kuna CIDs wetu wanakujaga, wanaweza andikwa kwa kuuza makaa. Kuuza makaa is not the real purpose. That is an opportunity ya kuget information zile anataka. So he does that work. Lakini anajua why he's there. Why he's there. Mwingine anaajiriwa kwa ba, he knows why he's there. Mwingine anakuwa waiter, they're waiters. Anafanya kazi, even the management haijui that ya kwamba huyu mtu ni nani. Hakuna mtu anajua. Anasomeo kama wale watu wengine. Anaharakishwa kama wale watu wengine. Anaingia mapema kama wale watu wengine. He followed the whole process zile watu wengine wanapitiaga. And nobody knows why he's there. But he himself knows why he's there. Hata anapofanya hiyo kazi, he knows mshahara huu mnanipa is not kitu ambacho kinaniweka going. Hii
ni ile ndapatio kama mwajiri sababu nafanya kazi. But I'm here for a worthy cause. I'm here for a worthy cause. Wale wataingia hapo wamuone, watamsema huyu bwana na ndio anaonekana ako sawa, mbona amekubali tu kukua waiter azungukage hapo na watu wengine. Anajua ni nini yako pale. Kuna kitu anatafuta. There is an information anatafuta pale. Na sisi ndio Mungu akatuambia occupy wherever you are until I come. Occupy. Everybody amepatio kitu that he can occupy. But there is one thing that hinders from occupying. Ni kitu kinaitwa comparison. And that is a demonic spirit ambayo inatupagu. Nikianza kuangalia vile watu wengine wanatajirika, vile watu wengine wanaendelea, vile mimi siendelei kama hao, ninaingia katika manunguniko, ninajisahau ya kwamba niko pale number one kwa sababu ya gospel. Na kama inaendelea vizuri, hata kama faida sipati kama wale watu wengine, siwezi toka mahali pale kwa sababu najua nimekuwa called mahali pale. Ni kama mhubiri. Kanisa ikuwa kidogo na iendelei. Amua kwamba sababu hii kanisa ikui, nitatoka mahali hapa, niende mahali ingine ambapo naona kanisa ikikuwa. Sasa ametoka kwa calling. Ametoka kwa calling. Kwa sababu kusudi uliyoitwa pale. Uliitwa pale. Hata kama hapana watu wengine, hiyo ndio namba moja. All other things that comes are secondary. But there is a reason why God called me in this place. Alinilete hapa pahali, akiwa na kusudi fulani. Maybe you want me to pray for that place. Maybe you want me to make declaration na kuprophesy katika mahali pale. But I'm just looking only the congregation and I'm not looking the real thing ambayo Mungu alitaka nifanye katika mahali pale. So callings are very different. And when we understand our callings, atuwezi ingia katika comparison. We never compare ourselves. Munasikiaga director wetu apostle akituambia hapa, mimi naweza wacha hii kanisa Mungu akiniambia niende mahali fulani. That is what he says. Naweza wacha hii kanisa na niende vile penye Mungu ameniita. That is calling. But nothing can hold me back. The greatness, the glory of this church na vile Mungu amefanya can never hold me back, because I'm not here because of this glory. I'm here because of the calling ambayo nimeitwa. Now once calling, nikiambiwa kwamba nitoke mahali ingine, I'll leave everything and go. That's what he said. And that's what should be. That should be in our mind. That ya kwamba, niko hapa, number one, kwa sababu ya Mungu, na kwa sababu ya kueleza watu hapa kuhusu Mungu, na sababu ya kueneza injili mahali hapa. Wengine tumepelekwa sokoni, tuweza kuombea marriages za huko. Tuweza kuombea watoto wa watu hao. Tuweza kuombea kile ambacho kinaendekea mahali pale. And that's why Mungu ametuchukua, akatuplant kwa soko. Na mtu akashindwa, kwa nini Mungu huyu mtu amesoma? Sababu nimeona hata wasomi wana degree katika soko. Na unaweza uliza, kwa nini wamewekwa sokoni na degree zao? Mwenye kuwaweka najua, ile faida anapata pale ni ya kumwezesha kuweza kumsustain kama vile Paul anasema. Lakini kile cha muhimu sana, niweze kueneza injili hii, iweze kuendelea. The Gibeonites walipokutana na Joshua, the danger of the Israelites was not the armed men of Gibeonites, but the gods that the Gibeonites were carrying. How that was a danger ya Waisraeli. Na tunaona hivyo ndivyo ilifanyika. Gibeonites did not come alone. They came with their God. God help us that wherever you sent us, we shall go with you. Tutaenda na wewe. So Gibeonites wakakuja. They started to trade with the Israelites. Wakaanza hiyo uhusiano yao ya kusaidiana kulingana na ile mapatano waliweka. The trade walikuwa na ya kusaidiana na kila kitu haikuwa hatari kwa Joshua kama miungu ambao wa Gibeoni walibeba. Unanishika sasa? Wewe mahali ambapo umeenda kutrade na watu, whatever you conquer those people is not kile unafanya ama kuwa wewe ndio muuzaji number one. It is the God that you are carrying. Hiyo ndio ataleta tofauti. And actually, at the end of the day, baada ya Joshua na kupelekana na Gibeonites, the Gibeonites conquered the Israelites. And the Israelites wakaanza kuabudu miungu ya wa Gibeoni. May God help us. That's that katika hii mlima huu wa biashara, that ya kwamba hatutaenda tu
na skills zetu, na abilities zetu, na opportunities zile Mungu ametupa, we shall carry our God as we go there. And that God we carry, nita konga mahali pale. Nitaweza kushinda mahali pale. Na tukapofanya hivyo wapendwa, hakuna mtu atatutoa. Wapendwa tutakuwa kichwa. The policy of being the head and not the tail. Inatokaga kwa sababu tumeshikana na vile Mungu anataka. But as I continue to wind up, understand kile kimefanya mlima watu wengi tunyanganywa mlima wa biashara ni kwa sababu there are demons ambazo zinatuwekaga katika tail legion. There is a tail legion and there is a region to be the head. When wote tuko kwa biashara, tuelewe hivyo. There are two regions mahali ambapo tunaingia kwa biashara. There is the head legion and there is the tail legion. What will take you to the head region? It is a principle ambao Mungu ameweka that you occupy until I come. When you occupy, automatically you are pushed to the region of the head. When you don't occupy that place, hata kama una ability, una opportunity ambao Mungu amekuweka, then the demons will push you to the tail region. Zitakuweka kuwa mkia. Ndazo unakuta kwamba katika wale watu wote wanauzaga nyanya, mimi ndio niko mkia. Katika wale watu wote wanauzaga magari, mimi ndio niko mkia. Katika watu wote wako kwa mafactory, factory yangu ndio iko mkia. Demons can hold you to a region, a tail region, because their principle umekosa kuzifanya. And they know that. Na kwa hivyo, if I want to go to the region of head, lazima niangalie kanuni zangu zinasema namna gani. Kwa hivyo ninapoingia katika kanuni na kubadilisha na kujua kwamba niko hapa, number one, ni ubiri injili, nieneze injili, nifanye kile kinahusiana na injili, then God will push me, ataniweka kule juu, nitakuwa the head. Nitakuwa the head mahali ambapo niko. That is the way we can get back this mountain. Na tuweze kuwa. Our father anataka watu. Look our fathers, Abraham, Isaac, Jacob. Look them. Those we say the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob. Now, look those people that are our forerunner katika in the field of business, katika ulimwengu wa trade. Waangalie vile walivyokuwako. They carried their God. The Bible says wherever Abraham went, he built an altar. Popote alienda alijenga madhabahu. Isaka hivyo hivyo. Yakobo hivyo hivyo. Akaweka, akainua madhabahu mahali walikutana na Mungu. Akasema katika jiwe hii, nitakapoenda na nirudi na, umenibariki. Nitakutolea sadaka. I'll raise a sacrifice here. And he raised an altar. There is a God we move with. Every greatness, number three, every greatness, kila mtu anataka, it is tied in your calling. Imewekwa kwa mwito wako. Hivyo ni kusema ya kwamba, niwe nitaingia sokoni, niwe nitaajiriwa kuwa maid, there is greatness imekuwa tied kwa hiyo calling ambao nimewekwa. Niko pale kwa hiyo nyumba kufanya nini kama maid? Niko pale kama yule maid aliyekuwa kwa Naaman. Bado alikuwa anafanya biashara. Pesa ya umed pale ni ya kumsababisha aishi. Lakini kila siku alikuwa anasema, if your master can go to our land, there is a God in that land. There is a God in that land. She kept on saying that. Watu wakiingia, maofisa wale wengine majemadari wakiingia, anasema, in our land, there is a God who can heal. There is a God who can do. It's an opportunity for this maid to be in that house to speak about his God. Number one, what is important for this little girl as a maid here? It is a gospel anapeleka. It's an opportunity to serve kwa nyumba ya general to release and to speak to men who come there that I cannot be able to speak them on the street, but I can speak nikiwa kwa nyumba. And then wala majeno wengine wakasikia. They heard. Wakaenda wakakuta king. Wakamwambia, there is a little girl in Naaman's house. Na anasema ya kwamba, huyu akienda katika inchi yao, atapata uponyaji. Haku, si amefanya yake. We don't know from there, wakati Naaman alipo pona, assignment ya huyu mtoto ilienda wapi. The Bible is quiet. But I'm sure
She was never the same maid because she has done her assignment. Akwa yule maid. Kama Joseph, alipofanya assignment yake, alipokuwa kwa jera, alipokuwa kwa nyumba ya Potifar, Joseph amewekwa huko as an opportunity. Pesa hii Potifar ananipa ni ya kunisustain. But I know the moon, the star, and the sun will bow to me. There is a high calling. Lakini hii pesa ni ya kufanya biashara. There is something that God wants me to do here. And I want each and every one of us tuangalie mahali ambapo tuko. Hata wale tunaona kama tuko chini. Hata wale tunaona biashara zetu kama zina maana. Let us change our mindset about business. Na change the purpose ya kuwa pale. Tujua kwamba I'm just here because of the kingdom of God. Joseph, hata alipoambiwa na mke wa Potifar, these are the favors utapata. Utapata these favors ukikubali kulala na mimi. Of course, Joseph angekuwa na favors nyingi. Angekuwa ni mzee wa kando wa mama mwenye boma. Hakuna mfanyikazi angemuongelesha. Hakuna mtu angemvuta kazi. Those are securities. And how many people wanaishi hivyo? And their security are tied by that relationship. That relationship inaweka, inakuwa ndio protection ya security zao. Promotion ikikuja ni huyu mtu anapatio, mama anapatiaga huyu mtu promotion. Mshahara ikiongezo, huyu ndio wa kwanza kuongezo kwa sababu there is ties ambazo zimewafunga. Can you imagine if we can sustain those ties with our God? Yani tuweke tu hizo ties mahali ambapo Mungu ametuweka. That any promotion inatakikana pale, mimi niko tied na hiyo relationship ninaniongoza. Lakini Joseph alikataa. Akajua kwamba niko hapa kwa sababu kuna kusudi. Niko hapa nina kusudi. Akatupwa jera. Akasema sawa, akaingia jera. The same favor ikamfuata kwa sababu it's not what you are doing, but is who you are serving that make a difference in your life. Huyo ndiye anaweka tofauti kwa maisha yako. So in this mountain we must put that in our mind that ya kwamba we are here to serve our God, the other things are secondary. Joseph alipomaliza Potifar na wakakuwa na shida, kukasikikana kuna mtu kule jera anaendeleaga na injili. Joseph alikuwa anaendelea na injili yake akiwa jera. Hakuingia kwa bitterness, hakuingia kwa pain, hakuingia kwa kulalamika. Aliendelea na kazi ya kuhudumia watu hata kama ametupwa jera. Watu ambao si wa kwao. Ningesema hao wacha wakufe na shida zao. Kwanza wamenieka hapa bure. Wangapi tunakosa kumtukuza Mungu ama kunena kuhusu Mungu wetu kwa sababu tuna compare na watu wengine na tunaona kama Mungu atupendi mali ambapo ametuweka tupate ajira, mali ambapo ametuweka tuweke tufanye biashara, tunaangalia wale wana mali sana na tunakosa kufanya vile tunapaswa kufanya mahali pale. Joseph was not like that. Hapo kwa jera alihudumia watu. Na wewe hudumu popote huko. Fanya kama huyu mtoto aliyekuwa katika nyumba ya Naaman akiwa a maid. Alifanya kazi, aliongea kuhusu Mungu wake. Of course kuna watu walimdhihaki. Wakasema sasa wewe unasema umeokoka na nyinyi ati ndio umebarikiwa. Hii ndio kubarikiwa kuwa hapa maid. Huyo Mungu mwenye unasema anaweza kuponya Naaman. Si kwanza kutoe hapa katika shida ambayo uko nayo. So we are afraid of that. You should not be afraid of that. You are there. Wewe uko pale unene kuhusu Mungu wako. Just speak God is able. Na vile Mungu anaweza fanya. Don't mind who is going to despise you. Auko pale kwa sababu ya pesa. Hiyo ni pesa ni namba mbili. Mambo mengine yanayokuja ni namba mbili. Uko pale kwa sababu ni opportunity ya kusema kuhusu Mungu wako. Na hiyo ndio tukio tutakapoingia binguni tutalipo sawa. Ule alikuwa na kumi. Watu walipokuja kulipo. Ule aliyekuwa na kumi. Alipoingia. Akaambio, well done, my faithful servant. Yule alikuwa na tano akaambio, well done, my faithful servant. Hakuna kitu kiliongezwa. Huyu aliyekuwa na moja akaingia kwa comparison. Akasema wacha waliye barikio, ndio waongee kuhusu Mungu. Wacha wale waliyepewa kazi mzuri, ndio waweza kumwabudu Mungu. Akaingia na bitterness. Akakosa kufanyisha kazi kile ambacho alipatiwa. Each
and every one of us lazima tufanyishe kazi kile ambacho tuko nacho. Wewe uko na fedha, fanyisha kazi hizo fedha. Wewe uko na nafasi, umewekwa mahali fulani kama msichana huyu wa Naaman, fanyisha kazi mahali pale. Eleza wale wamekuajiri, uombee na uombee watoto wao na uambie Mungu wako anafanyaga. Mungu wetu naonaga akifanya. And that's what she was saying. Na kweli baka siku moja wakakubali, wakasema huyu hata kama ni maid, wacha tuangalie Mungu wake. Wewe Mungu akuoni kwa njia ya maid, anakuona kwa njia ya ambassador. You are an ambassador. Ambassador mwenye ameletwa inchi masikini sana, na ambassador mwenye amepelekwa kama Uchina wa hapa Kenya, they all serve under one purpose to further the agenda of this nation. Na kwa hivyo yule mwenye anajua kwamba siko hapa kwa sababu inchi hii ina umaarufu, mimi ni mkubwa kuliko wale wengine, na ule mwenye anafanya kwa ile inchi ni masikini kabisa, anajua kwamba siko hapa, umasikini ulioko hapa hausiani na mimi. Na hata kama nafanya kwa inchi ya masikini, mimi ni balozi katika inchi hii. Na kazi yangu hapa ni kunena kuhusu ufaume wetu. Na yule yuko katika inchi ya ufahari, anajua kazi yake pale ni kueneza na kusema mazuri ya Kenya. To speak good of Kenya. So that tourists wanaweza kuja. Na wawekezaji wanaweza kuja. Na sisi popote ambapo tumeajiriwa, number one, to speak about our God and our kingdom. And how our God is good. Hivyo ndivyo Mungu anataka. Hayo mengine yote, ya, Mungu atatupatia. So every greatness inawekagwa kwa calling. Ukisha maliza calling yako, ukifanya calling yako kwa vizuri, greatness it emerge kutoka hapo. Na Joseph tunaona ya kwamba, kwa sababu kwa calling yake, kulikuwa na greatness, iliweza kuinuka. Nefera wakasema ya kwamba, hakuna mtu mwingine sasa. Ni Yakobo. Jana mtume alituambia kuhusu Shadrach, Meshach and Abednego. Look how they were doing business. Their position was secondary. Their position to be governors, they were secondary. They knew those were just opportunity. And those opportunity ni za hao waweze kunena kuhusu Mungu wao. Hata wakati waliambiwa na king, kama vile tuliambiwa na mtume, walisema we cannot bow down. Our position as governors does not come before our God. Nashukuru kwa Chief Justice. Tuliguzio jana na apostle kasema na Mungu ambariki. Chief Justice, alisema maneno mazuri. If mutasema nifanye Saturday, nitawachana na hii position. Because position does not come number one. It is my God who come number one. Until wakamwambia basi organize vile utakavyo ukifanya kazi za Saturday. Ndiye kachukua hiyo position. God is raising such kind of people that will take this mountain, that their God will be number one. Other things will be secondary. Na kwa hivyo wakaambio, kama ni kuinama wacha tupoteze opportunity ya kazi zetu, nafasi zetu, na tuingie kwa moto. Tulikuwa pale kwa sababu tuonyeshe watu ya kwamba Mungu wetu ni namba moja. Na kweli wapendwa, protection, it is in the calling. Walipo tupo kwa moto, Kristo wakakuwa pamoja nao kwa sababu protection yao ilikuwa kwa calling yao. Protection ya position zao as governors ilikuwa imewekwa kwa calling yao, kwa kunena kuhusu Mungu wao. Wakakuwa protected, wakakuwa restored mpaka kwa kazi yao. Sio tu kutolewa kwa moto. Shadrach, Meshach na Abednego hawakurudishwa tu kwa moto, na kutolewa cell. Lakini walirudishwa kwa position zao. Daniel was elevated than any other governor kwa sababu ya kusimama kwa calling yake. Brethren, as tunataka kuingia kuomba na tunataka mlima huu, if we are going to take this mountain as the children of God, number one, our purpose for being in the business and in career must change. Nazikuja number one, we are here because of our kingdom. We are here to better our life and to better the life of other people and our kingdom. Itakapokuwa hivyo, all other protection, greatness, na hizo vitu zingine zitaweza kupatiano. And that's the day nilijua hata mimi nikiwa mfanyi biashara. Nikajua. And I connected myself na kanisa yetu na kuanza kuisukuma mbele everything. And I was known. Tabu ni kwa full gospel.
hata wahubiri wa full gospel wanasafiri kutoka huko sababu tumejuana sana. Walikuwa wanapita kwa buchere yangu wanakula, wanakula. Nikajua that's why I'm there. I'm there because of that. That is number one ya biashara yangu. I'm connected to graces ambazo zinapita. And that's the humanite woman knew that, that she occupied, mahali ambapo alikuwako. And she looked, nakasema, this is a servant of God. And my work must, my anything that God has blessed me with, I connected to the work of God. Na tunaona Elisha kipita hapo, alikuwa sensitivity. Hata sisi wapendwa, as we get hold of this mountain, let us also be sensitive to the works, to the work of God. Na kwa kazi ya ufaume. Ukirudi kanisani kwenyu, mpendwa, look, jua kwamba I'm connected na nimeletwa kwa hii kanisa to further the agenda of my God. Connect everything that you have na kazi ya Mungu. Connect yourself like that. Utapata mlima huu. And as I finish, nisema kwamba nilipatia ushuhuda moja na mtu moja bieni wa awa Masonic, ameoa muke na na mke mwingine wa pili. Muke huu wa pili akokoka, amezaa watoto watatu. Kila mtoto akizaa is in Nairobi. I don't want to mention name kwa sababu is a story known in this nation. Akizaa huyu mtoto anakufa. Mama akitaja mtoto jina anakufa. Anazaa vizuri pasipo hata kuchinjwa, anazaa vizuri, lakini atakapompatia jina mtoto anakufa. So mtoto wa tatu, mama kaanza kuwa na kuhisi ndani yake kuna kitu kibaya anapopeana jina. Akakaa 3 days ajampatia jina. Na mtoto wakaishi. Alipompa jina siku ya tatu wakakufa. Akajua this is beyond. Akaenda kwa mchungaji wa Redeem. Akamueleza. There's a pastor was telling us that story. Akamueleza na pia huyu bwana ndiye landlord hata ya huyu pastor. Amejenga nyumba kubwa zile za gorofa zile tunaziona apartment za Nairobi. Na sasa huyu pastor alipoingia 7 days fasting na huyu mama waweze kuomba kwa nini watoto wanakufa. Siku ya saba, sababu mama sasa amekuja na ametubu, ameingizwa katika toba, wamemaliza hiyo siku ya saba wameomba. Wakati asubuhi yake siku ya nane sasa baada ya kumaliza fasting, pastor ameombea mama, amefunja maroho yote vile Mungu aliweza kupeleka. Akakuta nyumba yake kumewekwa zile chakula tadha. Tadha ni zile vitu zinakuwa kwa ng'ombe kama imekufa, zile ziko ndani kwa intestine zinamwagwa kwa nyumba yake hapo kwa mlango yake. Akaita plot mzima sababu ni apartment watu wote. Pastor akapiga kelele akawaita. Akasema tunataka kujua nani amefanya hivi. Landlord akawakuta. Akamwambia pastor wacha ujinga. Safisha hapa na uende unasumbua watu plot mzima sababu ya kitu kama hii. Susafisha na uweze kwenda. Akamwambia hapana, hapana, hii ni uchawi. Hii ni uchawi. Nimetoka maombi na najua hii ni uchawi. Akasema hivi kwa watu wote sasa kwa plot baka ule yuko. Ule mwenye amefanya hii asipotubu na wachane na hii kitu, it will not be well with him. That is what he said. Na wakasafisha. Akasafisha watu walipoenda. Kwa sababu wengine walishtuka sana. The following day, akasikia kelele kwa nyumba ya landlord. Watu wanapiga, mke anapiga nduru, watu wanapiga nduru. Akaenda. Akakimbia tena kwa sababu wampeleke hospitali. Alipofika akaona ni pastor. Akamwambia pastor, nisaidie, nisaidie. Wanasema nirudishe mali yao. Nimefunja maagano. Nirudishe mali yao. Wamefunja maagano. Before sasa ta pastor aweze kutoa watu, commotion hiyo, watu wakamsukuma, wakamwambia wachana na maombi wewe. Huyu ni mtu nikukufa na kufa, acha tumpeleke Aga Khan. Sasa wakamchukua kwa nguvu. Before they reach Aga Khan, akafariki. Later on wanapata story. Kwa sababu alipokuwa katika pain, alieleza mke wake. Yu wakati alikuwa anaingia saa pain kabla haijakuwa sana. Akamwambia all the children umekuwa ukizaa, I was giving them as a sacrifice. That's why I have all these properties and that's why I'm a leader katika kazi ile ninafanya. So mama akaambia pastor the reason why. So this mountain of business has a lot of secret
connect yourself to your altar, you'll be able to survive. You'll be able to defeat kitu yoyote. And know that ya kwamba, we are not here to make money. We are here to advance the kingdom of our God. We are pilgrim. We are aliens. We are bazenders. We are moving. Kwa hivyo usishikwe na pesa sana. Juu ya kwamba, whatever na mahali ambapo uko, is an opportunity, is a privilege, ueneze kuhusu habari yetu. Occupy until I come. Wacha tusimame, tuweze kuomba. Mungu aweze kutusaidia. God is expecting for every receiver aweze kurespond to the needs of the gospel. Every receiver, chochote ambacho umepokea, whether it's a talent, whether it's an opportunity, Mungu anatarajia kuona ya kwamba umerespond kwa the need of the gospel. Kwa hivyo ujuage hivyo, kama chochote ambacho nimepokea, Mungu anatarajia niweza kurespond to the need of the gospel. Na unapofanya hivyo, your security, your protection, your provision, it is ensured. They are tied in that calling. Kwa hivyo, God is expecting that for each and every one of us. The demons also wana expect ya kwamba wale wamepatio pesa za hiyo mambo ya kishetani waeneze ufalme huo. And that's why unasikia watu, by the way, wacha tufikishe hapo, wacha tuweze kuomba. Mulisikia kanisa za Afrika zikiambiwa kwamba msipokubali kuordain gay pastors tutakata msaada. You heard that very well. Everybody alisikia. Why? Kwa nini wakatiwe msaada? Wamekataa kuordain a gay pastor. Na makanisa mengine ni kanisa zile kubwa hata hapa katika taifa yetu. Mnajua hivyo. It was in the world. I thank God kwa sababu ya ule amesimamia kanisa hiyo hapa Kenya. Alisema sisi hatutakubali. Na Waafrika wengi na wale wa Nigeria wakasimama, wakasema hatutakubali. Kaeni na msaada yenu. Lakini hatutakubali sisi wa Afrika kuuza Mungu wetu. We are not going to sell our inheritance. That ya kwamba tupatie hiyo. Wakakataa. Lakini kule Ulaya, wala kwa sababu walitaka msaada, waliordain watu kama hao. Nani hao wanapeana hizo pesa ziweze kufanya msaada? They have already connected their wealth with the agenda of their kingdom. Sema hiyo tajiri yetu, lazima tunashika. Wale wanakubali kufanya vile ulimwengu wetu unataka, tutawapatia msaada. There is where we are heading. We must stand with the work of God. Brethren, mukirudi makanisani kwenyu, simameni na hiyo kazi. Musikubali watu hao wakue blackmail kwa revo kama hizo. Let us occupy until Jesus come. Popote ambapo tuko. Can we go before the Lord? Sema kwamba, I'll respond to the need of the kingdom. Kwa sababu umenipa nafasi. Kwa sababu umenipa nafasi hii. Either mimi ni made kama ule wa Naaman. Nitaendelea kusema Mungu wangu anaweza. Whether nimepatio factory kubwa kama kina George Colgate. Nitaendelea kusema Mungu wangu anaweza. Whether nimekuwa governor kama Shadrach, Meshach and Abednego na Daniel. Bado nitasema my God is well able. Whether nimekuwa mimi ndiyo prime minister kama Joseph in Egypt, bado aliendelea kusema, my God is great and is my God who has brought me here. Na akamwendea Farao akamwambia, watu wetu wanaabudugu Mungu na Mungu wetu hatakagi mambo fulani. Whether I'm a queen like Esther, I'll still know the reason why I'm there is to further the agenda of the kingdom of God. Na hivyo ndivyo Mordekai alimwambia Esther, unajua ni kwa nini uko hapa wakati kama huu Esther? Si kwa sababu wewe ni mrembo kuliko wasichana wengine, sio kwa sababu yako wewe mwenyewe ndio umeingia kuwa marikia, ni kwa sababu ya kazi ya Mungu. It's because of a time as such. That's why God made you Esther to be a queen. And when she realized that ya kwamba ni kwa sababu ya kazi hiyo, akawachana na kila kitu. Esther akaamuka akasema, if I die, let me die, but I'll do the work that's ambayo imefanya nikuwe mahali hapa. Can you go before the Lord? Waambie Mungu ya kwamba, nisaidie kubadilisha mawazo
ninapoingia katika ulimwengu wa biashara, ninapoajiriwa kazi, wacha mawazo yangu yabadilishwe, wacha mawazo yangu yajue kusudi ya kuwa hapa. Ya number one ni kueneza ufalme huu, ni kuhakikisha that ya kwamba ufalme wa baba yangu umeweza kuenea. Paulo akasema tunafanya kazi tuweze kueneza injili hii, tuweze kueneza injili hii, tuweze kuwasaidia wandugu zetu ili waweze nao, tunawasaidia waweze kufanya kazi ya Mungu. Makayanda rababoria Jehova ramasika la yanda kinda rababoria shanda makayanda rababoria ora masakada kinda rababoria shanda Jehova ramasika la yanda kinda rababoria shanda makayanda rababoria makayanda rababoria O shara babo sikada maka yanda rababoria asanta baba yangu asanta baba yangu we shall walk with you our father wherever you have planted us our father we know you are rooted people that you may plant us there my father because of your work because of the fathering of the kingdom of our God maka yanda rababoria we shall use this mountain our father to father your kingdom to father the gospel maka yanda rababoria Oh, Sharababo Sikada, Makayanda Rababoria. We are not going to point whatever we receive for ourselves. Oh, Father, help us to destroy the spirit of selfishness. Tunakata yoro, Makayanda Rababoria, Makayanda Rababoria, Makayanda Rababoria. Jehovah Ramasika la yanda, kinda rababoria shanda, maka yanda rababoria, pigana leo mpendwa, pigania ufalme huu, eleza Bwana, apatiana mlima huu kwa kanisa, sema Bwana tuko hapa, tutachukua mlima huu, na tutaweza kufanya makusudi yako Bwana, tutatumia mlima huu kueneza injili hii, sio kujitajirisha, sio tu katika kujitajirisha, But God, we are going to use this mountain to further the gospel. Whatever you give us, our Father, we shall advance the gospel. Whatever you give us, our Father, we shall help others to advance the kingdom. Makayanda rababoria, oh sharababo sikada. Raise children, raise men and women, my Father, in this mountain, our Father. Makayanda rababoria, oh ramasakada. Kinda rababoria shanda, Jehovah ramasika la yanda, kuri mashakada, maka yanda rababoria. Oh God of heaven, raise people, my Father, raise people, my Father, maka yanda rababoria, shara babosikada, maka yanda rababoria. To father the kingdom, to father the kingdom, my Father. It's not about us, Lord. It's not about our children, our Father. It's not about our fame, our Father. It's not about our fame, our Father. But it's about your kingdom. That's why you have given us position. That's why you have given us position, our God and our Father. Oh God, makayanda rababoria. Help us to respond to the need of the gospel, to the need of our kingdom, to the need of our kingdom. Help us to respond, our Father, when we are in this mountain, our Father, to the need of the gospel. Makayanda rababoria, Jehovah ramasika la yanda. We repent, our Father, where we have neglected your work, where we have not used whatever you have given us, our Father, where we have disappointed you, Lord. When you brought us to this mountain, there are so many ways we have disappointed you, our Father. But we enter into repentance, our Father. We are going to raise up, our Father. We are going to push the agenda of our nation, of our kingdom, wherever we are, my Father. Makayanda rababoria. Wale ambao tuko made, tutatangaza katika nyumba hiyo. Tutatangazia watoto hao. Tutatangazia jamii hizo ya kwamba kuna Mungu ambao anaondoa anaokoa. Wale tumeandikwa shamba boy, tutatangaza there is a God in heaven. There is a God in heaven. Wale tumewekwa katika nyadhifa za juu, tutatangaza kama kina Daniel, kama kina Joseph, there is a God. Sharababo sikada, makayanda rababoria.
We are going to rise up and occupy. We are going to rise up and occupy. Forgive us, our Father, where we have not occupied. Where we have not occupied. Have mercy on us, our Father. Restore the spirit of occupation. Restore in us, our Father. We are going to occupy until you come, our Father. Makayanda rabaporia. Oh, Ramasekada, Makayanda Rabaporia, Jehovah Ramasikala Yanda, Kindarabaporia. I thank you for our policemen that are advancing the gospel. I thank you for our leaders that are advancing the gospel. I thank you for the doctors that are furthering our agenda. I thank you for businessmen and women that are furthering the agenda of the kingdom of God. I pray for your protection. I pray for your covering, our Father. I pray for divine provision, divine protection, our Father, divine elevation, my Father. Makayanda rabaporia, oh ramasakada, kindarabaporia shanda, makayanda rabaporia, oh Jehovah, my God, makayanda rabaporia shanda. Just welcome the praise and worship. Use those ability and opportunity to bring glory to God. Let them bring glory to God. Let it bring glory to God. Regret of failing to use our gift will result as losing everything that God has given us. Wapendwa, tukatae kukosa kutumia nyadhifa hizo. Kwa sababu mahali ambapo tumekosa kutumia kile ambacho Bwana ametupatia, tutakuwa kama huyu bwana mmoja aliambiwa kwamba nanyang'anywe kile ambacho amepatio kwa sababu alikosa kutumia kile ambacho Mungu amempa. Hiyo ndio roho inatuwekaga katika ter region. For 1 minute, just pray against the spirit inayokuzuiliaga kutumia kile ambacho Mungu amekupa. Kwa sababu hiyo ndio inatufunga katika region ya mkia. We shall not be the tail. Tunakataa, tunapigana na hiyo maroho inatufyekaga mkia kwa kutuzuilia kueneza injili, kufanya kazi ya Mungu, kuambia watu Yesu anawapenda, kuambia watu Yesu anaokoa. Hiyo roho inayotuzuia pale ndio imetuweka kuwa mkia katika mlima wa Bia Trade. Tunapigana nayo leo. Fight against that spirit for a moment. For a moment, ambia Bwana, nitenganishe na maroho haya ambayo yananisababisha ninapoingia katika mlima wa Trade ninakuwa mkia kwa sababu yalinizuilia kutumia kila ulinipatia, nafasi uliyonipatia Bwana. Oh, oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Oh, oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Oh, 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 victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Who can stand against the Lord? No one can.
no one who can stand against the King? No one can, no one will. Oh, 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 victory, victory belongs to Jesus. Victory belongs. Victory belongs to Him. Who can stand? Who can stand against the Lord? No one, no one can. No one will. No one will. Who can stand against the King? Who can stand against the King? No one. No one can. No one will. Victory belongs to me. Oh, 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 oh. Victory belongs to Jesus. Victory belongs. Victory comes from you forever, forever we win. We find our victory. I find my victory. My victory. Forever victory. Forever we win. I find my victory. And forever we win. I'll find my victory. I find my victory. Say forever victorious. Forever we win. I'll find my victory in you. Yeah. Victory belongs to Him. Victory belongs to Jesus. Victory, victory, victory. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. So we put our hope in. So we put our trust in you. You will tell.
glory. You will provide. I find my victory in you. Forever victory. Forever we win. We find our victory in you. So we put, oh, we put our trust in you. So we put our hope. So we put our hope in you. You will deliver. You will deliver. You will provide. You will provide. I find my victory. I find my victory in you. Forever victoria. Forever victory. Forever we win. Forever we win. I find my victory. I find my victory. I find my victory. Forever, forever victory. Oh, we win. We find our victory. I find my victory. Say victory, victory belongs. Victory belongs to him. Victory belongs. Victory belongs. To Jesus, it all belongs to him. Forever we will every battle in him. Yes, we forever win in him. We'll forever win every battle in this mountain. We're gonna win. For victory belongs to Jesus. For victory belongs to him. Victory, victory, victory. Oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to him. It all belongs to Jesus. Belongs to him. It all belongs to you, Jesus. It all belongs to you, Lord. I hear a sound. There is a shaking. The mighty power of the sovereign God is moving. Every tribe is rising up again. Every tribe is rising up again. I hear a sound. Rain of abundance. There is a shifting in the atmosphere. Every tribe rising up again. Every tribe rising up again. I hear a sound. I hear a sound. There is a shake. There is a shake. The mighty power, the mighty power of the sovereign God is moving. Every dry bone is rising up again. In the name of Jesus, every dry bone is rising up again. I hear a sound, I hear a sound. There is a shake, there is a shaking. The mighty power, the mighty power of the sovereign God is moving.
every tribe, every tribe rising up again. Every tribe, every tribe rising up again. I hear a sound, I hear a sound. The rain of abundance, the rain of abundance. There is a sheep, there is a sheep thing in the atmosphere. Every dry bone, every dry bone is rising up again. In the name of Jesus, every dry bone is rising up. Said again, I hear a sound, I hear a sound. The rain of abundance, the rain of abundance. There is a sheet, there is a sheet in the atmosphere. Every dry bone, every dry bone is rising up again in the name of Jesus. Every dry bone rising up again. Oh, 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 rising up again. Oh, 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 oh. There is a shaking. The mighty power of a sovereign God is moving. Every tribe rising up again. In the name of Jesus, every tribe rising up again. I hear a sound. The rain of abundance. There is a shifting in the atmosphere. Every tribe, in the name of Jesus, every tribe. Dry bones are rising up again. Dry bones are rising up again. In the name of Jesus. Dry bones are rising up again. In that mountain of business. Dry bones are rising. They are taking up their position. Dry bones
they're rising up. Say, dry bones arise. Dry bones arise. Dry bones arise. In the name of Jesus, dry bones arise. They're rising up again. Every bone that has been weakened arising. Dry bones arise. Dry bones arise. They're rising up dry again. Bones arise. Prophesy over every dry bone. Declare every dry bone is rising up again. In the mighty name of Jesus, we are declaring ripe. We are declaring the breath of God. In the mighty name of Jesus, over that business in your life, in the mighty name of Jesus, declare the life of God, the breath of God, that every dry bone may come back to life again. Again, in the name of Jesus, in the name of Jesus, every business, ambayo imekuwa kama dry bone, we declare the life of God, we declare the life of God, we declare the breath of God, rise up again, rise up again, rise up again. Rising up rising again. Up again. Rising up again. We prophesy over every dry bone. You must rise again. They're rising up. Rising up again. Again, we sing. Rise up again. We command you to rise up again. Dry bone is rising up again. They're rising up again. In the name of Jesus, that which has been dead is rising up again. We prophesy it over you. Rise up again in the name of Jesus. Every dry bone is rising up again. Is rising up again. The breath of God, the life of God is passing through every life. Every life, every business in the mighty name of Jesus. We are taking up the businesses in the mighty name of Jesus. That every business
May be to the glory and honor of the name of the Lord. Angels bow before your throne, miracles happen in your name. What a mighty God you are. Angels bow before your throne, miracles happen in your name. What a mighty God you are. Angels bow before your throne. Angels bow before your throne. Miracles happen in your name. What a mighty God. What a mighty God you are. Angels bow before your throne. Angels bow before your throne. Miracles happen in your name. What a mighty God. What a mighty God you are. Say it again. Angels bow before your throne. Angels bow before your throne. Miracles happen. Miracles happen in your name. What a mighty God. Angels bow before your throne. Angels bow before your throne. Miracles happen in your name. What a mighty God. What a mighty God. We lift you high. Before your throne, angels bow before your throne. Miracles happen in your name. What a mighty God! What a mighty God you are! Angels bow before your throne. Angels bow before your throne. Miracles happen in your name. What a mighty God! What a mighty God you are! What's more, angels bow before your throne. Angels bow before your throne. Miracles happen. What a mighty God you are. Lift you high. We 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 lift you high. Jesus, Jesus, Jesus,